Hamjambo wanafunzi wapenzi na nyote mnaofuatilia kipindi hichi. Napenda kukaribisheni kwa wakati huu popote mlipo katika muendelezo wa mada za Kiswahili. Karibuni sana. Hakikisha una karatasi na kalamu pembeni ili unakili baadhi ya mambo tutakayojifunza leo. Mtakuwa nami Mwalimu Mohamed Saidi, mwalimu wa Kiswahili. Sawa. Wapenzi watazamaji, naomba tuangalie video fupi ifuatayo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu katibu na ndugu wajumbe, napenda kuwakaribisha katika kikao chetu cha walimu cha tarehe 22 mwezi wa 4 2021. Tuko hapa kwa ajili ya kujadili ajenda muhimu za hapa skulini petu Mikindani Dole Secondary School. Ajenda hizo ni kama hizi zifuatazo. Ajenda ya kwanza, usafi wa mazingira. Ajenda ya pili, maendeleo ya wanafunzi. Na ajenda ya tatu, masomo ya ziada. Ningependa kutoa fursa hii ya adhimu kwa wajumbe kuchangia juu ya ajenda hizi. Mimi niseme tu, karibuni sana. Ehe. Video yetu ilikuwa inahusiana na nini? Ehe. Video yetu ile ilikuwa inahusiana na nini? Ehe. Nini? Mkutano, ndio. Nzuri sana. Ilikuwa inahusiana na mkutano. Tujipongezeni sote. Ehe. Makofi kidogo. Ehe. Wale walikuwa wanafanya nini? Wale ambao tumeona kwenye video? Wanafanya? Wanafanya mkutano. Nzuri sana. Salma anasema wale ambao tuliona kwenye video ni wanafunzi, wanafanya mkutano, sawa? Mkutano ule. Haya. Sasa tuendelee na darasa letu na tukae tayari kwa kujifunza mada yetu nzuri ya uandishi. Sawa? Ambapo leo tutakuwa na mada ndogo ambapo tutajifunza uandishi wa kumbukumbu za mikutano. Sawa? Uandishi wa kumbukumbu za mikutano. Mara baada ya kumaliza mada hii ya leo, wewe mwanafunzi wa kidato cha 4 utaweza kufanya ifuatayo: kuandika kumbukumbu za mikutano kwa kufuata taratibu. Sawa? Kwa hiyo tukimaliza mada yetu leo, kila mmoja wenu hapo ataweza kuandika kumbukumbu za mikutano au kufanya kikao kwa utaratibu unaokubalika. Sawa? Tuko pamoja, eh? Haya. Nani ataniambia anafahamu nini kuhusu kumbukumbu za kikao au kumbukumbu za mikutano? Ehe. Hafidhi hapo, kumbukumbu za kikao ndo nini? Tuambie, au kumbukumbu za mikutano, unafahamu nini kuhusiana na kumbukumbu za kikao au kumbukumbu za mikutano? Ni taarifa ya kikao. Nzuri, amejaribu. Anasema ni taarifa ya kikao. Mwingine, ehe, nyuma huko, kumbukumbu za mikutano au kumbukumbu za kikao ndo kitu gani? Ehe, tuambie. Nini? Ni taarifa iliyohifadhiwa kama kumbukumbu. Nzuri sana. Anasema ni taarifa iliyohifadhiwa kama kumbukumbu. Maana zote hizo nilizozitoa zinakubalika, eh? Sasa ipo maana nyingine ya kumbukumbu za mikutano, ambapo tunaweza kusema kumbukumbu za mikutano ni muhtasari wa mambo yote yaliyofanyika katika mkutano, ya kiwemo yaliyojadiliwa na kukubaliwa katika mkutano huo. Hiyo ndo maana yangu ya kumbukumbu za mkutano. Yaani ni muhtasari wa mambo yote yaliyofanyika katika mkutano,
yakiwemo yaliyojadiliwa na kukubaliwa katika mkutano huo. Ehe, kumbukumbu za mkutano, turejee kwa pamoja. Kumbukumbu za mkutano ni nini? Kwa pamoja sote, ehe, ni muhtasari wa mambo yote yaliyofanyika katika mkutano, yakiwemo yaliyojadiliwa na kukubaliwa katika mkutano huo. Ehe, tena ni muhtasari wa mambo yote yaliyofanyika katika mkutano, yakiwemo yaliyojadiliwa na kukubaliwa katika mkutano huo. Nzuri sana. Maana ya kumbukumbu za mikutano. Sasa ni nani mwingine anaweza kutusaidia? Kwa nini tunapofanya mkutano, sisi tunafanya mkutano, tunaandika kumbukumbu? Kwa nini tunapofanya mkutano tunaandika kumbukumbu? Nyuma, kwa nini tunaandika kumbukumbu tunapofanya mkutano? Tuambie. Tumefanya mkutano wetu, lakini inabidi tuweke kumbukumbu. Tunafanya kwa nini? Kuweka kumbukumbu kwa aliyofanyika. Nzuri sana. Anasema ni kwa sababu ya kuweka kumbukumbu kwa waliofanyika katika ule mkutano, Sawa. Kwa hiyo tunaandika kumbukumbu za mikutano ili kuweka kumbukumbu kwa yaliyofanyika katika mkutano ule kwa siku ile. Sawa. Sasa taarifa za kikao au kumbukumbu za kikao au mikutano ni muhimu. Ni muhimu kuandika kumbukumbu za mikutano ili kusaidia. Kitakusaidia nini ukiandika kumbukumbu za mikutano? Kusaidia na kurahisisha utekelezaji wa mambo yaliyoamuliwa katika kikao chenu kila hapo tumefanya. Vile vile kumbukumbu za kikao hutumika kwa ajili ya marejeo kwa vizazi vya baadaye, kama wakitaka kujua vikao vilivyokuwa vikifanyika au vinafanyika kwa wakati huo uliopita vilikuwa vinazungumzia nini, au mambo gani yalijadiliwa katika mkutano ule. Kwa hiyo wakihitaji hiyo wanarudia kwenye kumbukumbu za mikutano zilizotayarishwa. Haya, nadhani tumeona umuhimu wa kuhifadhi kumbukumbu za mikutano. Sasa tunawezaje kuandika kumbukumbu za kikao? Yaani tuandikeje kumbukumbu za mikutano? Tunaanzaje tunapoandika kumbukumbu za mikutano? Mkutano wetu tumefanya, tumemaliza, tunahitaji kuwa na kumbukumbu ya mkutano wetu ili tuiweke iwasaidie watakaokuja. Tutaziwekaje hizo kumbukumbu? Haya. Kwani mnapokuwa na kikao cha serikali ya wanafunzi, kwa mfano umeweka kikao cha serikali ya wanafunzi, mkiwataarifu viongozi wenu wahudhurie katika kile kikao, mnaombia twende katika nini? Au katika mkutano gani? Tumeandaa mkutano. Darasani humu nani kiongozi wa serikali ya wanafunzi? Naifat kiongozi. Naifat anasema yeye ni kiongozi. Mnaombia uende katika mkutano wa nini? Mnawaalika viongozi mkutano, lakini mnaombia uende katika mkutano wa nini? Mkutano wa viongozi. Mkutano wa viongozi. Wewe unahusu nini mkutano wenyewe? Unaenda kumwambia twende katika mkutano wa viongozi, unahusu nini? Tunajadili? Tunajadili mambo ya uongozi. Sasa tuna mkutano wa viongozi hapa. Kila mmoja aandike mkutano ule wa viongozi unajadili nini, au natoa dakika 5 kila mmoja aandike mkutano ule wa viongozi ni wa kitu gani, unajadili kitu gani. Yaya ameandika. Umeandika? Tuambie umeandika kitu gani. Mkutano wa kujadili mazingira ya skuli. Nzuri sana. Yaya ameandika hivyo. Mwingine? Mwingine huko? Umeandika vipi wewe? Mkutano unaojadili utoro wa wanafunzi skuli. Nzuri sana. Sasa katika kuandika kumbukumbu za mikutano au kumbukumbu za kikao, tunaanza na kichwa cha kumbukumbu. Kile kikao chetu.
Yani, kumbukumbu ya mkutano huo ulikuwa ni wa nini? Kichwa cha kumbukumbu za mikutano kinatakiwa kiwe na sifa maalum. Kichwa cha kumbukumbu za mikutano kinatakiwa kiwe na sifa maalum. Nazo ni kama zifuatazo. Kichwa kiandike kwa herufi kubwa katikati ya karatasi. Sifa ya kwanza hiyo. Vile vile kionyeshe tukio lililofanyika linahusu nini. Kama tulivyoona mkutano juu ya mkutano wa kujadili mazingira ya skuli. Kwa hiyo tukio ni kujadili mazingira ya skuli. Aidha, jambo jingine la kuzingatia katika kuandika kichwa cha kumbukumbu za mikutano ni nini? Ni sharti utaje mahala mkutano ulipofanyika. Mkutano umefanyika wapi? Kwa mfano, mkutano wa kujadili mazingira ya skuli uliofanyika skuli ya sekondari Mikindani. Sawa? Kwa hiyo tunajua umefanyika wapi. Vile vile utaje tarehe iliyofanyika mkutano. Yaani mkutano wa kujadili mazingira ya skuli uliofanyika skuli ya sekondari Mikindani. Umefanyika tarehe ngapi? Siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 2021. Vile vile katika kuandika kumbukumbu za mikutano, utaje muda wa mkutano ulioanza na muda uliomaliza. Hebu tuone na tusikie hapa mkutano wa kujadili mazingira ya skuli. Uliofanyika skuli ya sekondari Mikindani siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 2021. Kuanzia muda gani? Kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 5 za asubuhi. Mkutano wa kujadili mazingira ya skuli uliofanyika skuli ya sekondari Mikindani siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 2021 kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 5 za asubuhi. Sawa? Tumeona jinsi ya kuandika kichwa cha kumbukumbu za mikutano kwa kufuata taratibu. Lazima tufuate taratibu ili tuandike kichwa cha kumbukumbu za mikutano. Sifa gani kinatakiwa kiwe kichwa na kumbukumbu cha kumbukumbu za mikutano? Nadhani tumeziona. Sasa katika mkutano wenu mlikuwa viongozi wangapi? Naifati. Mlikuwa mmefanya kumbukumbu kikao pale, lakini mlikuwa viongozi wangapi? Wangapi? 17. Anasema walikuwa ni viongozi 17. Mlikuwa ni viongozi 17. Hao ni wajumbe sasa. Katika kuandika kumbukumbu za mikutano tuna wajumbe. Tuna wajumbe. Tunatakiwa kuandika sasa mahudhurio yao. Wale wajumbe ambao wamehudhuria tuandike mahudhurio yao. Hivyo hatua ya pili katika kuandika kumbukumbu za mikutano ni kuandika mahudhurio. Tutaandika mahudhurio ya wajumbe wale ambao wameshiriki katika mkutano wetu. Mwandishi sasa anapaswa kuandika orodha ya majina ya watu waliohudhuria katika kikao kile. Kama ni kikao cha kwanza, kikao ndo kwanza kinaanza kufanyika, yani hakuna muendelezo wa kikao, mwandishi sasa ataandika walihudhuria tu. Ndio kwanza mnaanza kikao. Lakini kama kikao ni cha muendelezo, yani kilifanyika
kabla au mwanzo na sasa kinaendelea kwa mara nyingine. Mwandishi sasa atakuwa na kitu cha ziada. Ataorodhesha wasiohudhuria na sababu zao zilizowafanya wasihudhurie kikao kile. Sawa? Mfano wa mahudhurio. Mwandishi ataandika waliohudhuria Ali, Juma, Hamis, Faki, Maimuna, Zuberi na kadhalika. Inategemea na orodha ya wajumbe waliopo katika kikao kile au waliohudhuria katika kikao kile. Sawa? Ama kwa kikao kinachoendelea, yani kikao chetu sasa kinaendelea, kilifanyika mwanzo, sasa tuna muendelezo kwa kile kikao. Wataandikwa waliohudhuria na itafuata orodha ya wasiohudhuria na sababu zao. Kwa kuna watu wengine hawakuhudhuria, tutaandika orodha yao na sababu zao ya kutohudhuria kwao. Kwa hiyo tutaweka katika mabano sababu zao kama ifuatavyo. Wasiohudhuria: Ramadhan Ali Juma, kwenye mabano tunaweka mgonjwa. Kazija Bakari Ali, kwenye mabano tunaweka amedharurika. Hapa toa sababu ya kutohudhuria kwao. Sasa pale katika mkutano wa wanafunzi, kwa mkutano wetu wa wanafunzi ule ulionyeshwa kwenye video fupi, tulionyesha katika video fupi mkutano wa wanafunzi, wale waliokaa mbele ni kina nani? Simeona wale? Ni kina nani wale? Nani? Ni mwenyekiti. Na yule mwingine aliyokaa pembeni yake pale ni katibu. Nzuri sana, wameandikwa pale mwenyekiti na katibu. Sasa kila mahali ni sharti awepo kiongozi wa kusimamia jambo. Kuna jambo mnalifanya, lazima muwe na kiongozi. Sasa tunapofanya mkutano lazima awepo mwenyekiti na katibu, sawa? Na unapoandika kumbukumbu za mikutano, tumemaliza mkutano wetu, tunaandika kumbukumbu za mikutano, unapasa kuandika katika mkutano ule wajumbe walimchagua nani kuwa mwenyekiti wao. Wale wajumbe ambao wamehudhuria walimchagua nani kuwa mwenyekiti wao kwa kuendesha kile ule mkutano wao, nani awe katibu wao ambaye ndiye ataandika ripoti hii. Kwa hiyo ripoti ile inaandikwa na katibu. Uteuzi wa viongozi, iwapo kikao kitahudhuriwa kwa mara ya kwanza, wajumbe watateua viongozi wa kikao hicho ambao ni mwenyekiti na nani vile tulisema, katibu. Kabla ya kuanza kikao, hakiwezi kuanza kikao pasipo na viongozi wa kusimamia kikao hicho. Tutakuwa tuna mijadala. Kwa hiyo ile mijadala yote katika kikao husika lazima awepo kiongozi wa kusimamia. Baada ya viongozi kuteuliwa, kama mlivyoona katika video ile, tumeonyesha video, mwenyekiti atakuwa na jukumu sasa la kukiongoza kikao. Mwenyekiti ndio anayeongoza kikao. Yaani atafungua kikao rasmi na kuanzisha mijadala ya kikao cha siku ile. Sawa? Na kama kutakuwa kuna vikao vingine, ataendeleza mjadala ule kwa sababu atakuwa mwenyekiti ni yeye. Mwenyekiti mmemwona pale baada ya kuwasalimia na kuwakaribisha wajumbe. Kawasalimia na kuwakaribisha wajumbe. Aliwaambia wapo pale kwa kitu gani? Hebu tuangalie tena ile video kwa makini. Aliwaambia wapo pale kwa jambo gani? Tumeona aliwaambia hapo pale kwa nini? Rahma hapo. Tuambie Rahma, aliwaambia wale wajumbe waliohudhuria pale wapo pale kwa kitu gani? Alifanya? Alitambulisha ajenda. Alitambulisha ajenda, nzuri sana. Rahma anasema wapo pale kwa kujadili ajenda. Na alitaja ajenda ngapi? Mwenyekiti pale alitaja ajenda ngapi? Tulimuona pale anaorodhesha ajenda
kwa idadi. Alitaja ajenda ngapi? Ajenda tatu, nzuri sana. Sasa katika kuandika kumbukumbu za mikutano, mwandishi ambaye ni nani vile tulisema? Mwandishi wa ile kumbukumbu ya mikutano anaandika nani? Eh? Katibu, nzuri sana. Nadhani tupo pamoja. Sasa katibu ataandika ajenda zilizowasilishwa na mwenyekiti. Mfano, mwenyekiti aliwasilisha ajenda tatu. Na azitaje ajenda hizo moja baada ya nyingine. Yaani katibu yule. Na aliyojadiliwa katika ajenda zile. Yaandikwe kwa muhtasari. Na kwa kila ajenda kauli ya kukubaliwa au kukataliwa itamkwe wazi. Yaani wajumbe walikubali au walizikataa ajenda hizo. Vile vile mwenyekiti sasa anaweza kuruhusu kujadiliwa kwa mambo yasiyokuwemo. Kwa mfano, kuna mambo yamezuka ambayo hayamo katika kikao. Mwenyekiti anaweza kuruhusu kujadiliwa mambo yale. Yaani ajenda hazikutajwa katika ajenda na mwandishi wa kumbukumbu hazimo. Kwa hiyo atayaandika katika kipengele maalum, ataweka yatokanayo. Kuna mambo hayakuwemo katika ajenda lakini yalizuka katika mkutano. Kwa mfano, tumefanya kikao chetu. Kuna maswala mtambuka. Yaani maswali yaliyochanganyika. Kama mjumbe alipinga gharama za kikao, taarifa ya dharura inaweza kumfanya mjumbe aondoke kabla ya kikao. Kwa zile zinawekwa katika yatokanayo. Na nyingine nyingi tunaweza kuzifanya. Tunaendelea. Tunaendelea sasa. Natumai tupo pamoja. Sasa kikao chetu tumekiendesha vizuri. Tumejadili ajenda vizuri. Tumemaliza kujadili ajenda zetu. Nyingine tumekubaliana na nyingine tumezikataa. Yaani zile ajenda. Sasa kinachofuata ni nini hapa? Nani atatuambia? Tunafanya nini sasa? Tushamaliza kujadili ajenda. Nyingine tushazikubali, nyingine tushazikataa. Kinachofuata hapa nini? Warda hapo, tuambie. Kinafuata kitu gani? Tushamaliza ajenda. Tushamaliza ajenda, tushajadili, tushakubaliana. Tunafanya kitu gani? Simama. Tuvunje kikao tuondoke. Warda anasema tuvunje kikao tuondoke. Sasa ni nani avunje kikao? Nani? Viongozi wetu, ambaye ni nani? Mwenyekiti. Nzuri sana. Sasa kikao kivunjwe na mwenyekiti. Mwenyekiti ndio atakayehusika katika kuvunja kikao. Sawa, mpigieni makofi mengi. Hadi mweleka vizuri. Sasa hatua itakayofuata baada ya kuzijadili ajenda ni kuahirisha kikao. Ambapo mwenyekiti sasa huahirisha kikao, mwandishi wa kumbukumbu azingatie muda wa kikao kilipoahirishwa. Yaani kikao kimeahirishwa muda gani? Kwa hiyo katika maandishi kule ataandika. Baada ya kikao mwandishi apitie tena kumbukumbu hizo na aziandike vizuri na kuzihifadhi kwa ajili ya marejeo ya kikao kijacho. Kama kuna haja ya kufanyika. Kama tuna haja ya kufanyika kikao, tuweke kumbukumbu zetu. Tulifikia wapi katika kikao chetu na tunaendelea wapi? Mwisho, kumbukumbu za kikao liwepo jina la mwenyekiti na katibu wake. Pamoja na saini zao. Yaani mwenyekiti na katibu na zitakuwa na muonekano ufuatao. Yaani jina la mwenyekiti, ili tumjue sasa tutakapoisoma ile kumbukumbu ya kikao tujue kumbukumbu ilikuwa ni ya nani, na saini ya mwenyekiti na tarehe ya kikao kile. Vile vile na katibu ataandika kwa utaratibu alioandika mwenyekiti. Yaani sasa ataandika jina la katibu, saini yake na tarehe ya kikao, ambayo si lazima,
kuandika tarehe ya kikao, kwa sababu kwenye kichwa cha kumbukumbu kule tunaona kikao kilikuwa kimefanyika tarehe gani. Tu kule tuna maelezo yanayojitosheleza. Haya. Sasa tuna mkutano wa mahafali ya kumaliza kidato cha 4. Kila mtu atoe kalamu na karatasi yake, aandike kichwa cha kumbukumbu ya mkutano. Wa mahafali tutaandikaje? Sasa mkishaandika nitaichagua nzuri iwe ya mfano wetu. Kila mmoja aandike. Natoa dakika 5 Kila mmoja aandike kichwa cha kumbukumbu ya mkutano wa mahafali yetu. Huyu kamaliza. Tuone kichwa chake cha kumbukumbu kaandika vipi. Yeye kaandika hivi: kumbukumbu za kikao cha wanafunzi wa kidato cha 4 kuhusu mahafali kilichofanyika tarehe 5 mwezi wa 4 2020 katika ukumbi wa skuli ya sekondari Mikindani, kuanzia saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Nzuri sana. Pigeni makofi mengi. Jambo jingine tumesema tunaandika nini katika kumbukumbu za mikutano? Tunaandika kitu gani kingine ambacho kitakuwa ni muhimu kukamilisha kumbukumbu za mikutano, Dugani? Mahudhurio. Nzuri sana. Sasa mahudhurio, kwa vile ni kikao cha kwanza, tumeanza katika kikao cha kwanza, tunaandika vipi mahudhurio yetu? Kwanza tunaanza kikao, tunaandika waliohudhuria tu. Nzuri sana. Tutaandika waliohudhuria. Tutaorodhesha majina yao, Chengine, katika kuandika kumbukumbu za mkutano, tunaandika nini vile? Uteuzi wa viongozi. Nzuri sana. Ambao ni nani hawa? Nani tuliwateua kwa viongozi wetu? Mwenyekiti na nani mwingine? Katibu. Nzuri sana. Tupo pamoja kwenye darasa letu. Chengine, baada ya hapo, tushachagua viongozi, tunafanya nini? Ni kuweka ajenda. Nzuri sana. Tutaziweka ajenda zetu zile ambazo tutazijadili. Je, ni makofi mengi. Tutajadiliwa ajenda. Na kilichokubaliwa na zilichokataliwa kitaorodheshwa katika mkutano wetu. Haya, mwisho tunafanyaje? Kila mtu aandike tunachokifanya mwisho. Katika kumbukumbu yetu ya mkutano, tunafanya kitu gani mwisho? Na nitachagua nzuri tuione. Tuchague iliyoandikwa vizuri tuione. Huyu kaandika. Tutamalizia hivi, ndio Haya. Nadhani tunakaribia kuagana kwa vile mada imeeleweka vizuri. Sasa kabla ya kuagana, kila mmoja achukue kalamu na karatasi yake, aandike maswali ampelekee mwalimu wake wa skuli amsaishie. Kwa hiyo kuna maswali hapa yanakuja. Swali la kwanza: kumbukumbu za mikutano zinaweza kuwa na faida nyingi. Kumbukumbu za mikutano zinaweza kuwa na faida nyingi zinapoandikwa kwa kuhifadhiwa. Orodhesha faida 4 za kuandika kumbukumbu za mikutano. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, liandike vizuri. Katika kumbukumbu za mikutano kuna mazingira gani yanayompasa mwandishi kuandika wasiohudhuria? Katika kuandika kumbukumbu za mikutano kuna mazingira gani
mwandishi anampasa kuandika wasihudhuria? Swali la tatu. Andika kumbukumbu za mikutano kwa kikao ambacho mlijadili juu ya umuhimu wa mazingira bora ya skuli. Sawa? Kwa leo, hadi hapa ndio mwisho wa somo letu. Tutaonana tena wiki ijayo. Asanteni kwa kuwa pamoja na kwaherini.